Tukianza ni kwa serikali imetangaza kupunguza kwa gharama ya umeme kwa 50% kwa kampuni zinazotengeneza bidhaa nyakati za usiku ili kuinua kiwango cha uzalishaji. Rais William Ruto amesema hatua hii inanuia kuifanya Kenya kuwa kivutio cha wawekezaji. Leo katika kaunti ya Machakos, Rais William Ruto aliongoza hafla ya uzinduzi wa kiwanda cha NextGen EPZ huko Athi River. Ni hapa ambapo Rais Ruto alitangaza kuwa wawekezaji na watengenezaji bidhaa wataanza kunufaika kutokana na kupunguzwa kwa gharama ya umeme. The first step we have agreed with industry is that those who will produce at night because we have excess power at night, we are going to reduce the tariff by 50%. Alisema kiwanda cha upakiaji cha NextGen EPZ ndicho cha hivi karibuni kujiunga na viwanda vinavyotengeneza bidhaa za kuuzwa katika mataifa ya nje, na hivyo basi kinatoa fursa ya utengenezaji wa mavazi pamoja na uwekezaji katika sekta ndogo ya nguo. Aidha, Ruto alifichua kuwa serikali imeongeza ardhi ya uzalishaji pamba kutoka ekari 1044 mwaka uliopita hadi ekari 104,000 mwaka huu kama sehemu ya juhudi za kuimarisha utengenezaji wa mavazi. For the many of you who have told me that there is opportunity in the fabric space, because a lot of fabric that is currently being used in our EPZ comes from imports from... Fauka ya hayo, alitangaza ushirikiano baina ya Kenya na Marekani, ukiwezeshwa na shirika la USAID, kupitia msaada wa zaidi ya pauni milioni 11, kwa lengo la kubuni nafasi za ajira, kuimarisha biashara pamoja na kukuza sekta ndogo ya nguo. Potential of investments and partnerships greatly increased formal sector employment opportunities for women and youth, with the sector poised to create up to 1 million jobs over the next decade. This inclusive impact will be transformative. Ruto alitoa wito kwa wamiliki wa viwanda kuchukua fursa ya kuwepo kwa mfumo wa mtandao wa kawi safi, wafanyakazi wenye ujuzi pamoja na mtaji unaopatikana wa kukuza biashara zao. The EPZ program has also made substantial progress in expanding the country's portfolio of productive capital investment, thus laying a strong foundation for job creation, technology and skills transfer, as well as diversification and value addition of exports, together with the creation of backward linkages within the domestic economy. Ministry, we want to assure all the investors and all the industrialists that we are committed to creating a good climate and a business environment that will attract more investments. Kuhusiana na changamoto za maji kwenye mto Athi, Ruto alisema serikali itakamilisha mradi wa maji wa Northern Corridor ili kutokomeza changamoto hiyo, sio tu kwa viwanda vya EPZ, lakini kwa ajili ya kaunti ndogo ya Athi River. Ndutamo Kami, Darubini.